jaribu kupiga out what we received at salvation. Nini ambacho tulipokea wakati tuliamini ama wakati tuliokoka ama katika wokovu. Hallelujah. Kwa hiyo ni kitu ambacho muamini awaye yote anahitaji kuwa na uhakika, anahitaji kuwa na assurance, anahitaji kuwa yani tuelewe huu mkataba ni mkataba ambao Mungu aliweka katika wokovu. Hallelujah. Bwana, by the way, unfortunately some people leo hii wako na vituko. Kuna mahali tulienda siku ambayo sitataja ni siku gani, lakini tulienda na wangwana. Unfortunately tulikaa mahali pamoja. Tukakaa kama wakaidi, lakini sasa you are not responding. Hatukuwa tuna respond. Alafu sasa bahati mbaya tukakaa kwa kiti kwa line moja. Naona ya watu wanne. So paka nikaona naona kama watu wanaona kama tulikuwa na mpango mbaya. Wana who are not responding to what they are saying. Sasa nikawa nauliza, na what a coincidence, tukakaa mahali pamoja alafu wangwana wanne, tulikuwa wangwana, umekuona watu wanne na tuko karibu mbele, unajua tulikuwa viti za mbele kabisa, lakini bana we are like statue, unaona vile inakaanga tu, wengine wakiamka hata unashinda tuna anyway. Lakini niliona tumefika mahali ama tumepiga hatua. Lakini sasa kuna wakati tulikuwa tuna enjoy. Amen. Praise the Lord. Tukaikuwa tuna enjoy. But praise it. But anyway, mambo iko huko by the way. Tulifundishwa mambo kuhusu baraka za sirini na hasina asina sangizani na baraka za siri. Nikufundisha tulifundisha tukupokea. Unajua sio sisi pia tulikuwa mahali pale, tukajipata mahali pale tunafundisha asina sangizani na tukashiriki tu na wao, lakini hatukupokea sisi. Ama mlipokea? Anyway, sasa unakuta kwamba ni muhimu sana mtu kujua baada ya kuokoka, unafaa ujue what you nini ambacho ulipokea katika wokovu. Hallelujah. At salvation, what you received. Hii ni mkataba na yani Mungu akaweka, hiki ni kitu ambacho Mungu alikifanya. Nini ambacho alikupa wakati ambapo uliokoka? Hallelujah. Wakati ambapo uliokoka. Na hicho ndicho ambacho tumekuwa tukiangalia. So kuna baadhi ya maneno tulikuwa tunaangalia. Na tulikuwa tukaona kwamba muamini amehesabiwa haki na Bwana, muamini amepokea pendo la Bwana, muamini ametakaswa, mambo kama yote, na tulikuwa tunaendelea na kwamba muamini ametakaswa. Na tukaendelea kwanza kabisa tukaona kwamba utakaso umefanyika, si kwamba utafanyika, kwamba muamini yeye ni mtakatifu. Hallelujah. Mahali ambapo tulikuwa tunasoma mahali pale tukaona kuna mahali ambapo Mungu amani watakase kabisa. Ile akabisa tukaona ni neno olotelis ambalo tunaona kwamba inamaanisha kikamilifu. Sio tunaona kwamba sisi tumetakaswa kikamilifu. Hallelujah. Siku zote hatuombi utakaso. Hatuombi kwamba Baba Mungu atutakaze. Sio tulipiga hatua vizuri kwamba na tukaona kwamba sio kama tulibakizi, hata tuliashia wapi, I don't know. Naona kama ni kitambo sana. Aha. Tukaona kwamba Paulo hakusema kwamba Mungu awamani mwenyewe atawatakasa. Alisema kwamba amewatakasa. Badala yake alikuwa anasema hivi, Mungu waamani mwenyewe awatakase kabisa. Tukasema, sindio? Aiki kuna mahali nilitaje. Kuna hiki nilitaje hiki. Kasema kwamba so wakati mmoja alikuwa anasema wafasiri wa Biblia sio wote wameokoka. Nifika hapo nikizungumza kitu kama hicho. Maana nilisema kwamba ukiangalia pale Paulo anakaa kama kuna namna ambavyo kuna mambo tulisema tukasema ni kama anapinga, yani ni kama anaonyesha kwamba haijatendeka. Na tukakuwa tunaangalia. So tukaona kwamba ni kama haijatendeka, si ndio? So tukasema kwamba mtu anaweza kwamba unaweza sikia mtu akisema kwamba hapana, mwingine atasema unabadilisha Biblia. So we are not changing the word of God, but we are changing the one of interpreters. I think nilisema kitu kama hicho kwamba hatubadilishi Biblia, bali tunabadilisha maneno fulani ya wale ambao ni wafasiri. Tunabadilisha maneno ya waliofasiri kutoka kwa lugha ya asili kuleta kwetu. Maana walipo hawakuleta kitu sahihi. Maana ndio tukaona kwamba
translators wale ama wafasiri wale wa Biblia mara mingi walikuwa wanatafuta jina ambalo linaweza ingiana na jina fulani, si ndio? Tuliona kitu kama hicho, na usirudie huko, haina haja urudie huko. Amsho kwamba iko online, unaweza kwenda kutembelea. Nataka kukumbusha tu mahali ambapo tuliachia, na tukaona kwamba ni maana waliopata. So if they missed it's the meaning, it's meaning of a certain one, you are in trouble. Tukaona kwamba that's why tunaingia katika asili. Maana kama kuna kitu walikosea ama waliweka jina ambalo lilikuwa linafaa ama liko sahihi, kama usipokuwa mwangalifu utakuwa katika shida. Usiposoma kwenye muktadha wa neno usika na kwa makini na polepole, utajua ama hautakuja kujua kile ambacho muamini ama mwandishi alikuwa anakusudia. Haleluya. So hiyo ndio tuliona kwamba muktadha ni mfalme. Muktadha ni ndio mfalme, ndio final say wa andiko lolote ama wa maandiko. Haleluya. So tukaanza kufasiri Biblia, sio wote walikuwa wameokoka na walikuwa na ama sio wote walikuwa wameokoka wala sio wote walikuwa na roho wa Mungu, si ndio? Wengine ni wasomi tu. Tukaona kwamba walikuwa maprofessors wa lugha, wataalamu linguistic wale, wakati wajaribu kufanya yale maneno. So unapotoka lugha moja kwenda nyingine, unaweza kosa neno la moja kwa moja la kuweka. So wakati mwingine unapotafsiri ama unapofasiri ne lugha moja kwenda lugha nyingine, unaweza kosa neno la moja kwa moja la kuweka mahali pale. Ni kama kuna kizungu wakati mwingine ukijaribu kutafsiri direct na kwa Kiswahili, lazima utabadilisha maneno, si ndio? So lazima unaweza kosa neno la moja kwa moja la kuweka. So wafasiri walikuwa wanatumia maneno mawili au matatu au lililo karibu kuelezea neno fulani la kibiblia, na wakati mwingine wataacha hivyo. So kuna wakati wafasiri wa Biblia nimesema, ukitaka kufasiri lugha kwenda kwa lugha nyingine, wakati mwingine unaweza kosa neno la moja kwa moja kwenda kuweka mahali pale. So wafasiri wa Biblia walikuwa na kibarua hicho, walikuwa na hiyo shida, walikuwa na hiyo changamoto wakati walikuwa nafasiri. So walikuwa naweka maneno mawili ama moja ama zaidi, ama wanaacha hivyo wakikosa neno. Haleluya. Maana kwa hata wangeacha hivyo kwamba wamekosa neno. So aha, so ukifikiria liko na maana ya moja kwa moja na Kiswahili ama Kiingereza au lugha yako, una miss the intended meaning ya maandiko yale. Haleluya. The intended meaning kabisa, na ndio ugonjwa tulio nao wengi leo. So we continue with the ile kwamba muamini ametakaso. So bado tunaendelea, hatujaenda kwa point nyingine ama hatujaenda kwa jambo lingine ambalo muamini amefanya. So tunaendelea kuona kwamba, maana wakati mbapo tulikuwa tunazungumza kuhusu ile wa Thessalonike, tuliona kwamba kuna vile ambavyo unaweza kusoma kwa haraka uone kama Paulo anasema kitafanyika ama hakijafanyika, ama tuombe Mungu afanye kitu fulani, lakini ni maneno tu, ni lugha tu. So ikasema kwamba wakati ambapo unataka kuenda kufasiri lugha kwenda kwa lugha nyingine, unaweza kosa maneno ya moja kwa moja, direct translation. Unaweza kosa kwa direct translation. So aidha unaleta jina ambalo litakaribiana, ama unatafuta na wakati mwingine hata unaweza kosa. Unaacha hivyo kwa sababu walikuwa na kibarua kingumu ya kuleta hayo maneno. So Paul, by then hiyo ndio ugonjwa ambao tuko nao wengi. Maana unakuta mtu anasoma anataka aelewe maandiko, yani neno lolote la maandiko alielewe vile ambavyo anataka, yani vile ambavyo anajua, sio vile ambavyo anajua. In fact, when it comes to Bible study or to the scriptures, we don't assume, never ever assume, usiseme mimi nafikiria, never thought about the meaning of the scriptures. Hallelujah. Unasikia mimi my then naisi tu, mimi naonelea. Hakuna kitu kama hicho katika maandiko. Hallelujah. Maandiko ni ya
kuexplainiwa, kutafsiriwa na kuelezewa katika muktadha wake. Hallelujah. Na maandiko yanaelezewa na maandiko. So Paul anasema Mungu wa amani mwenyewe amewatakasa kabisa, na hii anasisitiza ukweli kabisa, ukweli kabisa. Alikuwa anasisitiza. Paul anasisitiza First Peter, mtu anasoma First Peter 2:9 kwa haraka tuende. Si kama ulifika hapo. Bendeni si kila kitu naweza andika, lakini unaweza kuchukua two point. Maana nataka kukimbia kidogo. Kidogo. Kwa hiyo wanawe ambao niko nayo will be with me. So utakuwa tu unaangalia cha kuandika, utakuwa unaangalia kile ambacho naweza andika na kile ambacho unaona kinafaa. First Peter 2:9 nasema aje? Sura 9. Bali ninyi ni mzao mteule. Kuhani wa kifalme. Taifa takatifu. Watu wa milki ya Mungu. Mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani. Mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Hiyo ni First Peter 2:9. Hebu niingie hata mimi nifike hapo. Sio wakati mwingine. Mwalimu anaweza sema alafu kumbe yeye hayuko huko. So ngoje piki la kidogo tu hata mimi nifike hapo. Tufike wote hapo. First Peter 2:9. Semaje? Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. So ukumbuke kwamba tunajaribu kuchunguza lile ile kauli ya Paulo ambaye anasema nini, kwamba muamini ametakaswa kabisa. Hiyo bado ndio kitu ambacho tunajaribu kuweka mizizi, kuweka, yani kule foundation vizuri vizuri, kwamba uelewe kabisa umetakaswa. Unaona anasema kwamba sisi ni miliki ya Mungu. So wakati ambapo tulitakaswa, tulikuwa miliki ya Mungu. Tulikuwa mali ya Mungu wenyewe. Hallelujah. Sasa hiyo ndio kauli ambayo tunajaribu kuchunguza ama kuangalia bila ambavyo muamini ametakaswa ili kuelewa vizuri. Unaenda kuanza kuomba utakaso. Usianze kulialia kwamba utakaswe, ama kutumia damu ambayo hauna mamlaka. I mean you should know that. But kwamba unafaa ujue uko na uhakika wa hichi. Waya mambo. Bali unaona kutoka tuanzie. Hadi tuko ni swali la tano ama jambo la tano la kutuhakikishia wokovu kwa kile ambacho tulipokea. In fact unafaa kuwa very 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 sensitive on this. Ili kwamba mtu akianza kutapatapa unakaa tu pale, tumwe wako uko na amani. Maana wakati mwingine kama utakuwa hivyo utaanguka tu. Utaanguka tu na you will fail, by the way. You will fail. Na maneno mengine atakusumbua. So neno takatifu of course ni neno lile tuliona agios, na liko na msisi wa lile neno agiaso kama ilivyotumika pale mwanzo tuliona. Tuko tunaangalia. So muamini ametofautishwa. Tulisema hivyo, muamini ametofautishwa, amewekwa kando, ni uzao mteule, yani ni tofauti na uzao mwingine wa kibinadamu. Pole pole tu. Muamini ametofautishwa. Koma. Muamini ametofautishwa. Kama ambavyo tulikuwa tunaangalia, tuliona lile neno linamaanisha kutofautishwa, kuwekwa kando, kutengwa. So tunataka kwamba muamini ametofautishwa, amewekwa kando, ni uzao mteule. Yaani ni uzao mteule. Yaani ni tofauti na uzao mwingine wa kibinadamu. Ni species nyingine, species. Niko naweza species ama ni species ile? Kwa biology. Ukienda kusoma taxonomic units katika biology utasiona ruza, utaona ni species. So ni species mpya. Hallelujah. So muamini yeye ni tofauti. Ni tofauti na nini? Na uzao mwingine wa kibinadamu. So wewe na uzao wa kawaida, you are very very different, or totally different. Wewe ni another species. Hallelujah. So what do you call ni uzao mwingine, mbegu nyingine? Hallelujah. Sio mbegu ya kuharibika, sio mbegu ya kupotea, sio mbegu ambayo inaweza haribiwa na kitu hivi. Sisi ni uzao mteule, kwamba sisi ni uzao tofauti na wa kibinadamu. So katika muktadha anaonyesha kila mtu katika taifa hili ametakaswa. Katika muktadha hii wapita tunaangalia, anaonyesha kila mtu ametakaswa na katika mtu anaonyesha kila mtu ametakaswa. Kila mtu hapa sio kila mtu duniani. Kila mtu hapa ni kila mtu aliye ndani ya Kristo, ni kila muamini. Hallelujah. Ninaposema kuhusu kila mtu, usizungulie ni kila mtu tu. Kwamba ni kila mtu tu, bora tu ni mtu. Sijasema kwamba Mungu anaja na wao, lakini
Hata wale ambao wako na sura ya Mungu sio kila mtu. Amen. Siende huko sana. Lakini nasema kwa kila mtu hapa nimesema kwamba ametakaswa au amefanywa mtakatifu. Kila mtu, kila muamini ametakazwa na amefanywa mtakatifu. Ametakaswa au amefanywa mtakatifu. Si kwa matokeo ya vitendo vyake. Hapana. Muamini ametakazwa au amefanywa mtakatifu na si kwa habari ya vitendo vyake. Hapana. Bali amefanywa mtakatifu bila matendo. Amefanywa mtakatifu bila matendo kwa sababu ya asili iliyo ndani yake. Ikuelewe vizuri. Nasema kwamba kila muamini ametakazwa ama kila mtu ndani ya Kristo. Kila mtu ndani ya Kristo ametakazwa au amefanywa mtakatifu. Si kwa matokeo ya matendo yake ama matendo yake. Hapana, bali amefanywa mtakatifu bila matendo yake kwa sababu ya asili iliyo ndani yake. Asili ya Kristo iliyo ndani yake ndio imekufanya kuwa mtakatifu. Kwa hivyo utakatifu haurejelei kutokufanya makosa. No. Utakatifu haurejelei. Nasema kwamba kila mtu ndani ya Kristo amefanywa mtakatifu si kwa sababu ya matokeo ya vitendo vyake, bali amefanywa mtakatifu bila matendo yake kwa sababu ya asili iliyo ndani yake. Haleluya. So hivyo tuseme kwamba utakatifu haurejelei kutofanya makosa. Utakatifu haurejelei kutofanya makosa. Utakatifu haurejelei kutofanya makosa. Bali badala yake ni kuwekwa kando kwa ajili ya Mungu. Ule utakatifu inarejelea kwamba ama ina maana kwamba ni kuwekwa kando kwa ajili ya Mungu. So ni kuwekwa kando kwa ajili ya Mungu. Tuelewe tukisema kwamba muamini ametengwa na kuwekwa kando kwa ajili ya Mungu. In fact, kutengwa kwetu na kuwekwa kando kwetu na kutofautishwa kwetu ni kwa ajili ya Mungu. Haleluya. Ni mali ya Mungu. Muamini amekuwa mali ya Mungu. Huyu ni wa Mungu. Muamini ni wa Mungu. Wewe ni wa Mungu. Haleluya. Jiambie kwamba wewe ni wa Mungu. Mimi ni wa Mungu bana. So sisi ni wa Mungu. Haleluya. So sisi mali yetu ni mali ya mtu. Haleluya. Ni mali ya mwingine. Haleluya. So huyu na huyu si asiyefanya makosa. Mtakatifu si asiyefanya makosa. Haleluya. Wewe kuwa mali ya Mungu ina maana kwamba ukosei. Kuwa mali ya Mungu ina maana kwamba hauna mienendo ambaye haiko sawa. Uko pale kwa sababu Mungu amekutenga. Haleluya. Uko wa Mungu kwa sababu uko na mbegu yake. Uko na vinasaba vyake ndani yako. Haleluya. Uko na DNA ya baba, damu ya baba, yani mbegu ya Mungu iko ndani yako. Haleluya. That's why unaitwa mwana wa Mungu. Yes. We are of God. Haleluya. So katika vitabu vya Agano la Kale, vitu na mali viliitwa vitakatifu. Tuona kwamba katika vitabu vya Agano la Kale, katika vitabu vya Agano la Kale, vitu na mali viliitwa vitakatifu. Sio kwa sababu vilikuwa safi. Sile vitu, unasikia hata viti nini vilikuwa vinaitwa vitakatifu. Hata mahali. Unajua wakati ambapo Musa anaitwa, Musa anaambiwa mahali umesimama ni mahali patakatifu. Unataka kuniambia pale palikuwa pasafi? Hakuwa na vumbi ama takataka na nini? Hakukuwa asikuwa si kwa sababu vilikuwa visafi. Ni kwa ajili ya Mungu. Zilikuwa vimetengwa ama mahali pale na vitu vile vilikuwa vimetengwa kwa ajili ya Mungu ama vilikuwa vimetengwa kwa kusudi la Mungu. Ama nasema kwamba si kwa sababu zilikuwa safi ama vilikuwa safi, bali ni kwa ajili ya Mungu. Ni kwa ajili ya Mungu au kwa kusudi la Mungu au kwa shughuli za kimungu takatifu. Zilikuwa zimetengwa kwa shughuli za kimungu takatifu. Hata siku iliitwa takatifu. Siku yenyewe iliitwa takatifu. Haina maana kwamba ilikuwa siku na tofauti zingine. So leo tunaweza sema ni siku yetu takatifu. Because tumeitenga kwamba tukaweza kukusanyika kwa ajili ya shughuli za kimungu. Haleluya. Ni siku yetu takatifu. Haina maana wale ambao wanaenda siku zile zingine, maybe Monday tu,
Hizo kuna wale ambao mfano kama Waislamu wanadanga Friday, kuna Sabbath ndio naenda Saturdays. We cannot judge them because of the day. Hallelujah. Because they have decided to kuchuzi hiyo siku na kuweka kando na kuiteka kwa ajili ya shughuli za kimungu. Hallelujah. So inakuwa takatifu. So hii siku yetu ya leo, siku ya Jumapili kama ya leo ni takatifu kwetu. Hallelujah. When you say today is an holy day, haina maana jana ikuwa holy. Ama iko tofauti na leo. Leo 24 hours itakuwa tu the same. So tuseme ni takatifu, usianze kutumiku vibaya. Nataka uelewe takatifu. Hallelujah. Because I can say today is my holy day. Hallelujah. Ni siku yangu takatifu. Maana nimeitenga kwa ajili ya shughuli za kimungu. Hallelujah. Kwa ajili ya shughuli ya kiroho, kwa ajili ya mambo ya Mungu. Praise God. Because kama jana kama leo, sasa hivi saa ngapi? Saa 3. Ulikuwa wapi? Ulikuwa na shughuli. Ulikuwa unarukaruka, ulikuwa unalima, ulikuwa unakimbia mdosi anakutuma huko na huko na huko. Au una concentrate? Si ndio? Lakini leo ni tofauti kwa sababu uko specific kwa mambo ya nini? Ya kiungu. Hallelujah. So ni only to you, not only to me, and only to all the people ambao wamekusanyika leo. Hallelujah. Maana I'm sure hata kama kuna vitu zingine zitaigizwa, lakini kusudi kuu ni kwa ajili ya kufanya ibada, si ndio? Yeah. Watu hata ambao wamekusanyika makanisa yote mahali wamekusanyika hata chini ya mti na wote, shughuli kuu ama kusudi kuu ni kwa ajili ya ibada. Hallelujah. Hata kama utaweka mambo ya biashara na mambo ya kunufaika ya kusonga na kupanuka kifedha, kibiashara na nini, lakini sababu kuu ni kwa ajili ya Mungu. Hallelujah. So hata siku yenyewe tunaona kwamba iliitwa takatifu. Haina maana kwamba ilikuwa tofauti sana. Siku yenyewe iliitwa takatifu. So kwa sababu ilikuwa imetengwa kwa shughuli za kimungu ama za kiungu. Hallelujah. Yeah. Ikawekwa kando na zile siku zingine. Hallelujah. Ikawekwa kando na zile siku zingine. Hallelujah. Mm. Ilikuwa kando. Kama leo unajua tumeweka kando na zile siku zingine. Unajua maana itakuwa na shughuli kama ya leo. Kesho unaraukia huko. Unajua mahali unaraukia? Kama unarauki labda utarauka hata kufagia nyumba kwako. Si bado ni shughuli. Usistuke kwa sababu lakini kuna mahali utaraukia kesho. Hallelujah. Au utaraukia hapa. Kwa sababu sasa umeitek. So tumeifanya tofauti na zile zingine. Hallelujah. So watu wenye dhambi katika agano la kale waliovikwa mavazi ya kikuhani waliitwa watakatifu. Maana walikuwa wametengwa. Ina maana kwamba wale ambao walikuwa walivikwa mavazi, nasema hivi, watu wenye dhambi katika agano la kale. Kama unataka kujua mahali wako na dhambi. Aina maana wako na dhambi. So hata leo sababu nilisema utakatifu haurejelei kutokutenda dhambi ama kutokutenda mabaya ama kutokuenenda vibaya. Watu wenye dhambi katika agano la kale, my friend, waliovikwa mavazi ya kikuhani waliitwa watakatifu. Sio kwamba hawakuwa na makosa, no, bali walikuwa wametengwa kwa ajili ya Bwana. Hallelujah. Wale waliokuwa wamevikwa yale mavazi ya kikuhani waliitwa watakatifu. Haina maana kwamba hawakuwa wanakosea, haina maana kwamba hawakuwa na dhambi, lakini waliitwa watakatifu kwa sababu walikuwa wametengwa kwa kusudi la Bwana. Hallelujah. Walikuwa wamewekwa kando, walikuwa wametofautishwa. Hiyo mavazi ilikuwa inawatofautisha kwamba hawa ni kwa ajili ya Mungu. Hawa ni ndio sababu kwani pekee ndiye angeweza kuingia patakatifu patakatifu. Si kila mtu, maana alikuwa ametengwa. Lakini ile wasikia anasema alikuwa anaingia pale kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe. Nataka kukuruhia kwamba alikuwa ni dhambi. Waliosema alikuwa anaingia pale kwa ajili ya dhambi zake kwanza mwenyewe. Nasema hivyo. So, lakini bado anaitwa nani? Mtakatifu. Anaitwa mtakatifu na anaingia patakatifu patakatifu. So mimi kila kinafanya aingie mahali pale si kwa sababu ana dhambi, ni kwa sababu amewekwa kando, ametengwa, ametofautishwa. Hallelujah. Maana kama angekuwa na dhambi, alikuwa anaingia kwa ajili ya dhambi zake zitoke wapi? Anaendika. So nataka uelewe hii ni takatifu. Isikusumbue, isikupe pressure. Ndio hakuna mtu aliye mtakatifu duniani, ni wewe. Watu wako wengi kwanza tuko nikiwa mmoja. Hallelujah. So uya holy of God. Hallelujah. So tumefanywa watakatifu na Bwana. So neno takatifu aliko na maana pasipo kosa. Neno takatifu, ukiona mahali popote ambapo kuna jina takatifu, aliko na maana pasipo kosa. Ama alimaanisha hapo hakuna makosa. Hallelujah.
Kiswahili kaka kama ngumu. Neno takatifu aliko na maana pasipo kosa. Bali ni kuwekwa kando kwa ajili ya Mungu. Alina maana kwamba pasipo kosa. Aliko na maana pasipo kosa. Bali ni kuwekwa kando kwa ajili ya Mungu. So kwa maana hii unaweza kuwa mtakatifu na unakosea. Ama unaweza kuwa unakosea na wewe ni mtakatifu. Unaweza kuwa ukosei na wewe sio mtakatifu. Sindio? Umeandika, nimesema kwamba aha, neno takatifu aliko na maana pasipo kosa, bali ni kuwekwa kando kwa ajili ya muamini, eh? Kwa ajili ya Mungu zote. So, akili yangu inaringi muamini sana, maana ndio najaribu kukuambia hayo maneno ndio yaingie. So hiyo muamini amefanywa mtakatifu. Hallelujah. Muamini amefanywa mtakatifu. Muamini amefanywa mtakatifu. You are holy. Hallelujah. You have been made holy. You have been made holy. Mbona tumefanywa watakatifu? 1 Corinthians 3:16. Kile kinafanya tukue watakatifu ni nini? 1 Corinthians 16. Mbona unafaa kuwa na ujasiri kwamba wewe ni mtakatifu? Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. You need to know this kwamba ni hekalu la Mungu kukaliwa na Roho ndio inakufanya kuwa mtakatifu. Hallelujah. So you are supposed to know that the moment Roho aliingia ndani yako, wewe umekuwa holy all the time. All the time. Na si kwamba unakosea ama unakosea, ni kwamba kile kinakufanya sio ulileta. Ulikubaliana kile Mungu alikuwa amefanya, alafu akafanya utakatifu kwako. Hallelujah. Kwa Mungu anakaa ndani yetu na huyo ndiye anafanya tukue tukue watakatifu. Kumi na saba unasikia anasema aje? Kama mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo nini. So hapa sitaki kukuweka sana, maana nasikia kuharibu mwili lina nyanya nini. So anataka kuonyesha kwamba wewe ndio hekalu la Mungu. So anazungumza kwamba ni takatifu. Kama unajua Mungu hawezi kukua kwako at the same time wewe ukue wewe sio mtakatifu ama ukue na makosa. Hiyo ndiyo anakufanya, ndiyo anakuosha. Hallelujah. Sio unajiosha. Alitafuta yeye mwenyewe. By the kuzulaka alitafuta yeye mwenyewe. Hapo tunapendea Mungu. Hakutafutiwa. Anasema natafuta watakaoni abudu kwa roho kweli. Hallelujah. Zadio hii. So, yeye ndiye anatafuta. Sio unajitafuta. That is how happy I am with my God. He looked for me. Alinitafuta. Sio mimi nilimtafuta. Sikaweza kumtafuta. Ha, hallelujah. So alitutafuta sisi na akatufanya kwa ajili ya kusudi lake. Na leo hii tunafanya kwa ajili ya kusudi lake. So kama hatukujitafuta, alitutafuta. Basi hata tuwezi tukajiweka sisi wenyewe bila anavyotaka. Anatuweka bila anataka. Hallelujah. So nimesema aje? So hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Sidi anasema hivyo 17. So kwa hivyo we are the temple of God. We are the temple of God. Maana sema ndilo ninyi. Hekalu la Mungu takatifu, ambalo ndilo ninyi. So we are the temple of God. Temple si mijengo. Hii kitu tumerudia several. Hata wakati ambapo tulikuwa tunasema sala, anasema aje nyumba ya nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Hakuwa anazungumzia mijengo. Unajua mijengo unaweza kuwa anyway. Nyumba ya sala sio mjengo. Nyumba ya sala ni wewe. Ni muamini. Hallelujah. Wewe ni nyumba ya sala. Hallelujah. So we are temple of God. Sisi ni nyumba ya Mungu, makao ya Mungu, na hivyo sisi ni watakatifu. Hallelujah. Sisi ni nyumba ya Mungu, makao ya Mungu, na hivyo sisi ni watakatifu. Kwa sababu hiyo sisi ni watakatifu. We are his dwelling place. We are the dwelling place of God. Ebrania 13:5. Sisi ni watakatifu wa Bwana. Hallelujah. Ehe. Semaje? Ebrania 13:5. Sisi ni tabia ya kupenda fedha. Mwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema,
sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Tuendelee. Si kama ndio, lakini naona kama kuna namna ambayo ilikuwa mbaya na sijui. So haitatuwestia time. Si lazima tutetu maana mambo mengi. So wokovu ni kazi ya Mungu. Andika, yani andika hii, wokovu ni kazi ya Mungu. Utakaso ni kazi yake na sio kazi ya muamini. Rudia tena vizuri ukiandika vizuri. Wokovu ni kazi ya Mungu. Koma. Pia utakaso ni kazi yake na sio kazi ya muamini. Au sio kazi ya maombi yako. Wokovu kazi ya Mungu. Wokovu ni kazi ya Mungu. Na pia utakaso ni kazi yake, sio kazi ya muamini au kazi ya maombi yako. Sio kazi ya maombi yako. Kazi ya Mungu. Sio kama unakumbuka ile Wathesalonike. Kazi ya Mungu. Yaani utakaso ni kazi ya Mungu. Ile Wathesalonike 5 tulisoma 6:23. Kuna ukapsi kama unaikumbuka. Alisema kwamba Mungu wa amani mwenyewe sio atakazi na whatever. Wote nisome mimi ama mtu anikifika hapo aniseme. First Wathesalonike 5:23. So nimesema wokovu ni kazi ya Mungu. Utakaso ni kazi yake na sio kazi ya muamini au kazi ya maombi yako. Umefika? Wathesalonike 5:23. Anasema maji. Mungu wa amani mwenyewe. Afanye nini? Hautakase kabisa. So hii ni kazi yake. Kazi ya utakaso ni ya nani? Ni ya Mungu, sio ya muamini. Sio kwa sababu uliomba. Ni kwa sababu yeye mwenyewe ndiye anafanya hiyo kazi ndani yako. Hallelujah. Anaingia mahali palipo pachafu na pasafisha. Kwani nyumba inajitakaza? Inajiosha? Hapa kulikuwa kuchafu. Sivuni mnakumbuka? Mbona unaweza kutoka hiyo kutoka Sunday? Aga wewe wiki kumekuwa kuchafu. Mbona hakujajisafisha? Mbona hii nyumba iko jitafisha? Kwa sababu haina hiyo uwezo. Hallelujah. Haina hiyo uwezo. So wewe muamini, hauna huo nini? Uwezo wa kufanya nini? Wa kujisafisha, wa kujitakaza, unatakazo. So unajua hii nyumba hata ingekaa miaka 20. Unaona vile tuliacha. Tungeikuta hivyo hivyo tu. So lazima tungefanya kazi ya kusafisha. Watu wameamka hapo wakaisafisha. Ndio na gas mat. Haijaweza kujiosha. So the same case, sisi tunatakazo. Sisi sio kazi yetu ya kujitakaza, tunaoshwa, tunasafishwa. Hallelujah. Uwezi bana. Waje sana kazi. Eso Paulo hakuwa anaombea waamini watakaso, bali alikuwa anasisitiza kwamba wametakaswa tayari. Kwa hiyo maana anasema anakaa kama anaomba. Anasema Mungu wa amani mwenyewe watakaze kabisa. Ni kama anaomba Mungu wa amani awatakaze. Mungu naomba watakaze. Ni kama kuna ombi fulani. Lakini anasema kwamba Paulo hakuwa anawaambia waamini watakazo, bali alikuwa anasisitiza kwamba wametakaswa tayari. So tumetakazwa. Hiyo ndio ilikuwa kauli ya Paulo kwamba he was emphasizing kwamba tumetakazwa. Alikuwa na put emphasize, anaweka emphasize, ana emphasize kwamba si tumetakazwa. So alikuwa anaweka ule msisitizo kwamba hey, tumetakazwa. So kazi ya utakazo si kazi yetu. Hallelujah. Sio kazi yetu, ni kazi ya mwenyewe. Praise God. As opposed to be up here, all this. Labagwa na furaha tu wakati wote. Unajua kwamba mimi natakaswa. Yaani ukiwa umelala, yaani unalala tu, ukiwa mtu, yaani unalala kama mtoto mdogo. Kijua kitu kama hizi. Hallelujah. Yaani kazi, hii kazi. Hii kazi ina baada ya kula kazi tulizi tunahusika naye. Kama kuna kitu Mungu alifanya, hakutaka msaada. Lakini wengine wanataka kumpa msaada. Ni kama Emmanuel. Anataka kusaidia wewe kumulea. Ama anaona kwamba kuna kitu fulani ufanyi. So anataka